ndugu yetu Mburu na dadangu Susan na wote waliokuja shuhudia shughuli hii. Na wasalimu, harusi tunayo hatuna? We have not. Haya, mimi nataka niseme tu machache na yangu mimi nafikiri leo yatakuwa katika shughuli hii. Mimi kama mlivyoniona nilikuwa na dadangu hapa Susan, na nataka nimwambie sasa shemegi yangu Mburu rasmi. Mambo mangapi? Mangapi? Na haya nataka uyazingatie sana. Wacha pale ulikuwa mnacheza cheza. Sasa hivi nataka nikushauri. Na la kwanza ni mwanamke anahitaji kupendwa. Na sio tafadhali. Kwa sababu hata Biblia inatuambia waume watawapenda kina nani? Wake zao. Kwa hivyo Mburu, mwanamke anahitaji kupendwa. Mburu, Samuel unahitaji kumpenda Susan na sio tafadhali. La kwanza hilo. La pili Mburu, mwanamke anahitaji kusifiwa. Ukimuona Susan, hey, you are beautiful, darling. Yani majina yale mazito mazito yale. Hii mambo yako ya kumuita senator sahau. Unamuita kwa majina ambayo yanaeleweka. So mwanamke anahitaji kusifiwa. Uko smart. Akitoka nyumbani wake akikwambia unanionaje Sam, unamwambia hebu rudi kwanza. Hivo, la tatu, mwanamke anahitaji kusikizwa. Ukitaka kujua mwanamke anataka kuwa mtu wa kusikiza mushene, ni kwa sababu hapewi nafasi ya kusikizwa nyumbani. Kwa hivyo mpee nafasi, umsikize, akwambie, we sikiza tu, mpe time. Tunaelewana? Na la nne, nataka mulisikize kwa makini, manake nitaporomosha msamiati. Mwanamke anahitaji kudegezwa. Tunaelewana? Kwa hivyo Mburu, Susan anahitaji kudegezwa. Kutegezwa ni kusemaje, labda niwafafanulie tu kwa uchache. Kudegezwa, mwanamke alale kwa kifua. Mwanamke apakatwe. Mwanamke apapaswe. Hiyo ndiyo maana ya mwanamke kudegezwa. Na la mwisho nikimalizia, Mburu, mwanamke anahitaji kupewa hitaji la mwili wake. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nakwambia Susan anahitaji kupewa hitaji la mwili wake. Hapo siwezi enda kwa kina, lakini nafikiri umeyapata. Kwa hayo, harusi njema, maisha mema, mwanzo mpya. Kama alivyosema Lonyangapo, mupendane na mulambane.